napenda sana. Huh? Nafai kama ni mnanijali na subuhi mape. Kabla sijatoka napata mchanga mfini. Niliku mnangu. Haiti. Asante. Ili pia ni mwanamke na binadamu.
Wewe ukakwambia kabisa hivyo hivyo? Kanaambia hivyo swala. Kwamba ndugu yako ongea naye kwamba mimi anamtumia ovyo. Nachoka. Anaumia ya mtoto watu. Hata tunge kipindi kitu tumeenda kuchukua biti kwao. Ndio kama lakini kwa mambo yenyewe kama haya tusingepewa. Bwana, usiongee sana. Mimi nimekuelewa mwanangu, lakini yule pole mke wangu lazima umfanye kidogo mwanamke wako. Njia ziweza kutoka nje asiwe nazo. Kwa hiyo lazima kidogo na mimi kidogo niwajibike ndugu yangu. Ndio kama hivyo, hiyo si adhabu ndugu yangu. Aso adhabu. Mimi bwana ninachotaka kwako. Umeona? Unithibitishie kwamba utapunguza. Umeona? Yule si naisoma dunia bwana, yule binadamu. Unapomtumia sana na mkiona anachoka. Basi mimi nakuhakikishia nitapunguza. Mimi nimepunguza. Na ile swali sitaki uniambie mimi mbele yangu. Ile kauli yako nataka yeye moja kwa moja mimi kama shahidi bila shemeji. Sasa hizo sina kuamri ndugu yangu. Acha amri ndugu yangu. Tuto watu paka nifikishe mimi. Anakupenda. Sasa kwa nini mimi uniamini? Tondoke paka nikahakikishe mbele ya shemeji. Umetoa kauli yako na mimi nitakuwa kilosa. Sasa tena urafiki tena unampitiliza. Sasa watu wanaanza kutana kwa mahakama ya mapenzi. Maki shemeji amelalamikia mno. Hebu twende kwanza. Wewe ndugu yangu mahali yako utakayoni kwa siku moja. Pia nasikia vitu vya dili mara hizo. Atakubaliana. Ah, shemeji pia nimekuja mimi hapa. Kujadili au kwa sawa katika swala ambalo tumezungumza. Shemeji. Abe. Ah, tumeshaongea ile swala. Ndugu yangu amekiri kwamba atajirekebisha. Ndio. Ndugu yangu. Mke na mume kweli yapo ya mama. Lakini bila soka ma mlingoni. Sawa. Punguza. Basi ishapolewa ndugu yangu. Shemeji, ndugu yangu amekiri kwamba atapunguza. Kwa hiyo swala sasa limeisha. Ah, kiufupi ni blaza bwana nimekuelewa. Na nitafuata maelekezo yako kama ulivyonielekeza. Unajua bwana mimi mke wangu bwana. Alafu nampenda sana kupita maelezo. Na unajua ndoa yetu haina muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima kidogo nimnishe bashasha bashasha. Sasa kama maji yanizidi unga, mimi nikuelewa ndugu yangu kwa ndugu yangu pekee kitambo. Asante sana na pongeza sana shemeji. Ndio. Mjuri sura kuniambia mimi kafanya vizuri zaidi maana angefika mbali zaidi angefika kwa wazazi na nadhani ndugu yangu kwa hiyo ndugu yangu ningevuka nguo lakini mke wangu anastahimili na anavumilia mikito mingi sana hah usijali kila msaa mimi nitakupenda usijali nitakuumiza kidogo hivyo hivyo sawa eh shemeji kama tukomsikia basi ndugu yangu kwa hiyo swali limeisha kwa maswala yangu yote kwa na amani shemeji yangu. Yaani mimi najuta jamani najuta. Shemeji tunalipo. Tumeshakubaliana sisi wote watatu hapa kwamba ndugu yangu atajipunguza atapunguza. Mimi nina makosa. Makosa gani tena? Samee mwangu, samee. Mimi ndio mwenye makosa, samee. Makosa gani sasa nikiwa? Unafanya nini mpaka unasema makosa? Mimi mwangu nipo na badilika vile. Nakuwa na wanawake wengine. Ndio. Nikaenda kwa mganga. Kanipa dawa. Ili hapo unipende sana mimi unisikilize na unipa nini? Ndio kwangu. Basame. Nikosea madawa. Nichanganya dawa. Kwa hiyo mama nisame mimi baba. Kwa kuni kuchanganya madawa ndio hivi ninavyokuwa au sio? Mke wangu sasa usijali yani. Shakusamee sawa. Kwa hiyo kwa mganga uende ili uniroge mimi nikupende peke yako. Ndio. Alafu yani nisisikie mtu mwingine. Hah? Na ndugu yangu dawa ifanye kazi maana mimi sisikie mtu mwingine. Yaani simpendi mtu yule zaidi ya mke wangu. Sasa mimi nitajirekebisha kwa kweli. Nimeelewa ndugu yangu. Sasa. Yako. Mungu hapana, hapana. Hii nishaisha ndugu yangu lakini kama wewe ni Tungu natosha pana. Tungu mkiwa mkuma. Mshuleo kukiwa mkuma. Natosha. Mende kwa natosha. Allah. Allah.